Uri Harambee Starlets imeingia katika raundi ya pili ya kufuzu kombe la mataifa ya bara Afrika mwaka ujao baada ya kuishinda Sudan Kusini jumla mabao 15-1 katika uwanja wa Nyayo. Katika mechi ya marudiano iliyosakatwa hapa Nyayo, Starlets iliadhibu Sudan Kusini kwa mara nyingine mabao 7-1. Mabao ya Kenya alifungwa na nahodha Mwana Halima Dogo Adam aliyetia kimiani mawili Gentrix Shikangwa ambaye pia alifunga mawili pamoja na Janet Bundi, Lydia Koth na Nedia Tieno waliopachika kimiani bao moja kila mmoja. Starlets itacheza na Ethiopia au Uganda katika raundi ijayo. Miamba wa Kenya Gor Mahia watapambana na Al Ahly Merowe ya Sudani uwanjani Nyayo hapo kesho katika mechi ya kuonia nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la mashirikisho la CAF. Mashabiki ya Kogalo iliyoshinda Al Ahly mabao 3-1 katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyokuwa ugenini Misri wataingia uwanjani kwa sasa serikali imeruhusu. Janga la homa ya corona lilisambaratisha mambo kadhaa yakiwemo mashabiki kuruhusiwa kuingia uwanjani kwa faida ya kufuatilia spoti, na mara hii msimu wote wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu jana mashabiki hawakuingia uwanjani, na mara hii msimu wa mwaka 2021-22 kuna mwanga, ligi imeingia katika raundi ya 4 na leo hii tayari wizara ya michezo ikiongozwa na Amina Mohamed sambamba na wizara ya afya ikiwa chini ya Mtai Kawe wameelewana kwamba thuluthi mbili ya mashabiki waruhusiwe kuingia uwanjani. Jina langu ni Ruth Totoa Rege, mwanabari wa michezo humu nchini, na mimi ni shabiki wa Wazito FC. Sasa mmeruhusiwa kwenda uwanjani, itakuwaje hii? Ndio motisha ndio nini? Nasema ni motisha manake shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye uwanja. Wakati mwingi akiwa uwanjani anachangia pakubwa kuweza kusaidia wachezaji kupata ile morale na kuweza kujituma zaidi wanapokuwa uwanjani. Tulipoangalia mechi za Uingereza mashabiki kuweza kuruhusiwa, tunaweza kuona kama Old Trafford mashabiki walikuwa wanajitokeza kwa wingi kuweza kusaidia wale vijana angalau kupata ile motisha ya kuweza kujituma zaidi. Kwa hivyo mashabiki kurejea uwanjani, natumai kwamba watakuwa wanaangalia zile protocols za COVID-19 na pia waweza kujitokeza kuweza kusupport timu za nyumbani. Kwa majina naitwa Simon Misango, shabiki sugu wa Harambee Starlets. Ni furaha kubwa sana kwangu kwa sababu imefika ile wakati lazima tuonyeshe kuwa women football inaweza na imani kuwa hawa ndio wanaweza kutupeperushia nchi yetu bendera hadi tuchukue World Cup. Mimi naitwa Ben na mimi ni fan bigi sana wa Atalanta. Asante sana CS na tunafurahi hivyo. Sisi tunapenda ball kutoka kitambo, hii grow tumegrow up now na mazee hivi ndio tunataka. Tunataka kurudi ball. Tunataka kuwa na ball, tunataka kuwa fan pia tukoe the 12th player unajua? You know my player wanataka, unaget? Mashabiki wataanza rasmi kushuhudia uwanjani hapo kesho wakati Gor Mahia itakuwa inaiandaa Al Ahly Merowe ya Sudan katika mechi ya marudiano ya kuwania nafasi ya kuingia awamu ya makundi ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Team ni concentration na keep our heads high juu hatujamaliza kazi, tunakuja kumaliza kazi kesho hapa na I think tuta qualify to the next round. FC Talanta iliyopanda daraja iliandikisha ushindi wake wa kwanza kabisa katika ligi kuu ya kandanda humo nchini baada ya kuinyuka Vihiga Bullets mabao 2-0 uwanjani Kasarani Annex. Brian Yahama aliweka Talanta kivo mbele kunako dakika 10 na Edwin Lavatsa akahitimisha ushindi dakika 78. Kutokana na ushindi huo Talanta ni 8 kwenye jedwali na alama 5 mbili nyuma ya Ulinzi Stars iliyoongozini na alama 7. Bullets imesalia ya 17 na alama 1.